wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kaka Nasoro, nimekuja hapa shule Yumbu Secondary School. Nimetoa mifuko ya sukari kilo 150. Aha. Mchele kilo 400. Mafuta lita 40. Ehe, alafu kuna unga wa ngano mifuko miwili na kuna sembe mifuko minne. Na pia kuna tambi. Maharage na nyesi ya hisabu na kuna maharage hapa tumeleta. Kwa hiyo ndio hivyo vile vitu vimekuja na wanafunzi wangu ni hawa hapa. Hawa ni baadhi tu. Ni time ya ibada sasa hizi. Watu wameenda kusali sasa hizi. Maana tukitegemea kuwasubiria kusali tutaondoka kufudi nyumbani ni usiku. Ndio hivyo watu wanasali sasa hizi. Saa za ibada niliowapata ndio hawa hapa. Shukran. Ah, na nyinyi toeni shukrani. Toeni sauti. Kwa nguvu sasa toeni. Sauti haitafika hapana. Allah tunashukuru sana kwa msaada mlio tusaidia. Mwenyezi Mungu awajalie kelo kwa lakini na awafanyie kesi katika maisha ya duniani pia kesho ya akhera. Amina ya Rabbi. Aha, kwa hiyo nyinyi wanafunzi mpo wangapi? 13. Mpo 300? Kuendelea. Mmeendelea wote wa Kiislamu. Yeah, aha. Wengine wako wapi msikitini eh? Wengine wanaandaa iftari. Kwao nilobahatisha saizi ni hawa hapa tu. Wengine hapo jikoni wanapika, kuna wengine wako madarasani hawajatoka na kuna wengine wako masjid wanasali. Kwa hiyo ni wanafunzi ninaoona ni wengi. Msikitini nimekwenda lakini sikutaka kuchukua moving camera kwa sababu wanasali. Nimeshindwa. Kwa hiyo mashallah ni watoto wengi na Mwenyezi Mungu atawajalia wote walio shiriki kutoa msaada huu. Na tunaomba jamani msifanyie fujo. Fanyeni, msifanye israfu. Sawa jamani? Tumieni vyakula ambavyo mnaweza kuvitumia, sio vyakula ambavyo vinabaki na kuvimwaga. Shukrani.